Hello baby. Yeah, hello wangu. Umeenda kazini kweli? Yeah, sasa uko nini? Njoo nyumbani baby, nimezidiwa. Ufanye haraka hivyo, nimezidiwa. Sio kibaki kinanisumbua kijicho chako hiki baby. Ufanye haraka bwana. Ndio baby, kijacho hichi. Nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi mke wangu. Aya. Mbona umekaa nje la? Unta baby nimekumiss. Umenimiss hiyo kwio? Kwio. Kwio eh? Baki sikufa na mimba yako.